Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu Omega kituo chako bora jasogezee updates zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nje ya Tanzania. Ungana na mripoti yako bora Just Andrew. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulaisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Omega kumkati. Just mara moja story ambazo zinaendelea kumekeda ni sasa kwa mtandao wa kijamii moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the from Marekani bado mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumjibu mwanadada Othe from Tanzania pana mzungumzia zi Tanzania sweetheart bwana Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya siku ya juzi bwana Wema Abraham Sepetu bwana kumtukana sana mwanadada Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya video clip bwana ambayo ilisambaa kwa mitandao ya kijamii kimeonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akimtukana mwanadada Othe from Marekani bwana mzungumzia Mange Kimambi bwana. Hii ni baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba siku ya juzi bwana Wema Abraham Sepetu alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa maana kwamba ameti miza rasmi miaka zaidi ya 35 kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu bwana na miaka 35. Sasa kitendo cha Wema Abraham Sepetu bwana kuweka wazi miaka yake, maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu walizungumza mengi kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana amedanganya miaka kwa maana kwamba sio miaka yake sahihi, kwamba Wema ni mkubwa na zaidi ya miaka 40 lakini ameamua kujirudisha nyuma miaka kujiona kwamba bado ni mtoto na hata muonekano Wema ameamua kujitengeneza ili awe mdogo kwa maana kwamba kabinti fulani hivi, lakini kiswala la ukubwa bwana Wema Abraham Sepetu kana kwamba kama vile amelikataa. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza mengi tulisikia mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani na pia aliwaunga mkono mashabiki kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ni mkubwa lakini ameamua kujirudisha nyuma miaka ili watu wamuone bado mdogo, lakini anachokifanya kweli ni kwamba ni kujidhalilisha tu kwa mtoto jamii na sura inajionyesha kwamba umri umeenda lakini amekuwa akijirudisha nyuma kimiaka. Na itoshe tu kusema wasanii wengi sana especially huko chiko Tanzania lakini pia watu maarufu huko Tanzania bwana wamekuwa akijirudisha sana nyuma miaka yao ili mradi waonekane bado wadogo, na hata kipindi fulani hivi Shirole alishawahi kujirudisha nyuma miaka naye pia kuonekana kwamba kama vile bado mdogo, lakini ukweli ni kwamba umri umekwenda lakini ameamua tu kujitengeneza mazingira kama vile kujifanya wadogo. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza haya siku ya jana kupitia kwenye moja video clip kama nilivyokuambia hapo ambayo imekuwa kisambaa sana kwa mtandao wa jamii kimeonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akizungumza kwa hisia na maneno mazito sana kumshusha kichambo mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile amemzungumzia hivi Wema kumuona kwamba umri alionao amekuwa akijirudisha nyuma kuonekana kwamba bado mdogo. Sasa Wema Abraham Sepetu alisikika kwenye video clip akizungumza kusema kwamba mmekuwa mkinizungumzia kila siku mtoto wa jamii juu ya maisha yangu, mmekuwa mkiongelea kila siku kuhusiana na miaka yangu. Hakuna mtu mwenye kadi langu la kliniki. Ukweli ni kwamba maisha na miaka yangu anayafahamu mama yangu na mimi mwenyewe. Kwa wale ambao mmekuwa mkigesi tu miaka yangu, hii miaka ambayo nimekuwa nikiwaambia ndio miaka yangu. Sasa nyinyi mnanipa miaka yenu ambayo hainifai. Ukweli ni kwamba umri wangu na ufahamu mimi na mama yangu, lakini pia umri nilio nao ndio huu ambao nimeutaja. Kwa wale ambao mmekuwa mkizungumza kuonekana kwamba labda nimekuwa nikijirudisha nyuma, basi bakini na mnachokiamini, bakini na mitazamo yenu. Ukweli ni kwamba msiwe mnaendelea kunizungumzia juu ya maisha yangu, sababu maisha yangu yatabaki kuwa ya kwangu na maisha yenu yatakuwa yenu, kwa sababu mimi sijai hata siku moja kuwazungumzia kuhusiana na umri wa maisha yenu. Mbona nyinyi pia umri wenu ni mkubwa, tena mmekuwa mkijifupisha miaka na mmekuwa mweki wazi miaka yenu mitandaoni, lakini akizungumza Wema basi mnakuwa mkizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba naomba mstop ambacho mnakifanya, na itoshe tu kusema kwamba sita penda wala sitopenda kuona mtu akiendelea kunizungumzia kuhusiana na maisha yangu. Amemaliza kuzungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mtandao wa jamii, kuonekana kwamba moja kwa moja akimchamba mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani ambaye amekuwa akifuatilia maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuweka wazi kusema kwamba hii miaka ambayo Wema ameizungumza kwenye mtandao wa jamii sio miaka yake, ila amekuwa akijitotosha tu ili aonekane bado mtoto. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Mange Kimambi alishawahi kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba hana uwezo wa kupata mtoto na atazeeka hivi hivi na wala hawezi tena kupata mtoto kutokana na yale ambayo alikuwa akifanya mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kuchukia baadhi ya watoto ndugu zake na kumsamini huyu mbwa wake Manu. Na Mange alishazungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana mpaka atakufa bila kupata mtoto, japokuwa yeye mwenyewe anawishi sana kupata mtoto. Atambue tu kwamba swala la mtoto na umri aliyokuwa nao bwana ni vitu viwili tofauti, kwa maana kwamba tayari Wema Abraham Sepetu anakaribia ile menopause kwa upande wa wanawake, sababu menopause huwa ni kuanzia miaka 45 hivi above ndo huaga ile masuala ya menstruation cycle huwa na stop kwenye mwili wa mwanadamu na anafail katika swala zima la kupata tena mtoto, kwa maana kwamba yale mayai ambayo alikuwa akizalishwa huwa yanasimamishwa. Kwa hiyo dalisha ni kwamba Mange Kimambi bwana alimchana makavu Wema kwa kumwambia hayo ambayo nimekusogezea hapa, kuonekana kwamba hata kaa kamwe apate mtoto, lakini pia amekuwa akijitorosha na umri umeshamtupa mkono. Kwa hiyo hivi sasa bwana, kwa mujibu wa mwenyewe Wema Abraham Sepetu, amefikisha miaka 35, lakini kwa baadhi
ya watu pamoja na Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo wamekuwa kimkosoa Wema kusema kwamba amekuwa akijudisha nyuma umri, lakini umri umekwenda. Hata ukimsogelea vizuri kumwangalia sura unaona kabisa sura na umri ya viendani kwa kwamba age go. Ni kitu ambacho kikule kimekuwa kitrend na kuzama mjadala mingi sana kwa mtoto wa jamii Joyke ambacho msogezea mpenzi fadi wetu wa Bomet. Sasa unaanza kuzungumza Joyke ambacho unazungumza bidada Mange Kimambi na kile ambacho Wema Bam Spetu ameamua kumjimu dada Mange Kimambi. Unadhani kwamba ni kweli Wema Bam Spetu amekuwa akijitotosha kama kwamba umri aliotaja na ukimwangalia sura yake haviendani, au ni kweli hii miaka na sura yake vinaendana kwa kwamba ni kweli Wema Bam Spetu na miaka 35? Drop your comment hapo chini kwenye comment section Joyke ambacho msogezea onini ambacho unaamini. Hope mmeenjoy mnatofikia fahamu kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo mwingine kalmo kuna trend hapa Bomet ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulaisha sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bomet kwa pokati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bomet. Baki nasi for more update. Ciao.